kwamba tutalemewa siku moja. Akasema atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe. Jipe moyo. Haleluya. Wakati tutaanza tutatoa sadaka na oda, kabla iwekwe chini kidogo, tutaanza na hii side, we shall just bring our offerings. Tukimaliza ndio tusisukumane. When we finish now we come to this other side, tutaweza kufanya kutoa sadaka zetu. Karibu mtumishi.